Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa, UN yachunguza iwapo vifo vya watu 20 huko DRC vimesababishwa na Ebola. Nchini Yemen, wenye bahati angalau wanakula mlo mmoja kwa siku. Na je, wafahamu maana ya neno ngamia? Basi ungana nami hadi neno la wiki. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Na mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo Ijumaa tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema litafanya kila liwezalo kudhibiti kuenea kwa Ebola, ugonjwa ambao umethibitishwa huko jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Flora Nducha na taarifa kamili. Dr. Peter Salama, ambaye ni naibu mkurugenzi wa WHO anayehusika na masuala ya dharura, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo kuwa tayari wameanza kuweka mikakati madhubuti ya kudhibiti mlipuko huo wa 10 nchini DRC, wakati huu ambapo kuna ripoti za vifo ambavyo havijathibitishwa kuwa vimetokana na Ebola. We know for example. Tunafahamu kwa mfano kwamba kuna vifo vya watu 20 ambavyo tupo katika harakati za kuthibitisha kama wote wamefariki dunia kutokana na Ebola au la. Hata hivyo, tunatarajia idadi hiyo kuongezeka katika siku au wiki zijazo. Dr. Salama pia amegusia changamoto ya usalama ambayo anakabiliana nayo huko Kivu ya Kaskazini, akisema ni kizingiti kikubwa katika kufikia jamii, pamoja na ikizingatiwa kuwa askari 20,000 wa Umoja wa Mataifa wanaolinda amani wako jimboni humo. Tumefanya tathmini na kubaini kuwa hatari ni kubwa na ni ya juu sana kwa ngazi ya kitaifa, na pia kwa ngazi ya kikanda na ni ya chini kwa ngazi ya kimataifa. Wakati huo huo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DRC, MONUSCO, umeshajipanga ili kuwezesha watu wa huduma kukabiliana na changamoto ya usalama wakati wa harakati dhidi ya Ebola. Nchini Yemen, hali ya kibinadamu hususan ni upatikanaji wa chakula inazidi kuwa ya shida kila uchao kwa wananchi, ambapo Umoja wa Mataifa unasema wale wenye bahati angalau wanaweza kula mlo mmoja kwa siku, ilhali idadi kubwa wanakabiliwa na njaa. Grace Kania na taarifa kamili. Mratibu wa misaada ya kibinadamu nchini Yemen, Lisa Grande, akihojiwa kwa njia ya simu na idhaa ya Kiarabu ya Umoja wa Mataifa kutoka mji mkuu Sanaa, amesema kwa sasa watu milioni 8.5 nchini humo wanakabiliwa na njaa kali, akisema, you know, the reality. Unajua uhalisia wa familia hizi ni kwamba kama wana bahati wanaweza kula mlo mmoja kwa siku. Idadi kubwa ya watu milioni 8.5 wenye njaa wanakula mlo mmoja baada ya siku mbili, na familia nyingi angalau zinakula mara chache kwa wiki. Unajua hili ni janga ambalo limesababishwa na hii vita. Bi Grande amesema hali ya sasa ya mkwamo wa upatikanaji wa chakula ikiendelea, ifikapo mwishoni mwa mwaka huu watu wengine milioni 10 watakuwa hawana chakula, na hivyo idadi kuongezeka hadi milioni 18.5. Kwa mantiki hiyo, amesema, it's time for the parties to... ni wakati wa pande husika kukomesha chuki, vita na kusaka njia ya kusonga mbele na suluhu ya kisiasa. Gharama ya vita hii imekuwa ni kubwa sana. Mamilioni ya maisha yako kwa mashakani. Wakati umefika ikome. It's time for it to stop. Punde ni neno la wiki. Leo tuna mchambuzi wetu Oni Sigara, ambaye ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili Tanzania, BAKITA. Anachambua neno ngamia. Usibanduke. Mwaka mpya, mambo mapya. Tovuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Pata habari za UN katika muonekano mpya, ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha. Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org. Kipya zaidi. Kipya. Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Mimi ni Patrick Newman. Tunasonga mbele na habari zetu. Wiki ya unyonyeshaji duniani ikiwa imeingia siku ya tatu,
imeelezwa kuwa katika manispaa ya mkoa mmoja kaskazini magharibi mwa Tanzania, idadi ya wanawake wasionyonyesha watoto wao kwenye kipindi cha miezi sita ya mwanzo tangu kuzaliwa imeongezeka na hivyo kuhatarisha uhai wa watoto hao. Asunta Masoi na taarifa kamili. Afisa aliishi wa manispaa ya Bukoba mkoa ni Kagera nchini Tanzania na Pendaeli Filemon amemweleza Nicholas Ngaiza wa redio wa shirika Kasibante FM kwa idadi kubwa ya kina mama katika manispaa hiyo hawazingatii umuhimu wa lishe kwa watoto katika miezi ya kwanza ya kuzaliwa, na kwamba kwa ujumla hali ya unyonyeshaji katika manispaa ya Bukoba kidogo imepungua. Takribani watoto 3,202 waliweza kunyonyesha maziwa ya mama pekee miezi sita ile ya mwanzo, lakini kipindi cha Januari Juni 2018 ni watoto 1,913 ukilinganisha na kipindi cha Julai hadi Disemba 2017. Kama mtaalamu, unafikiri tatizo hili linaweza kuchangiwa na uelewa mdogo wa kina mama? Kwa ujumla uelewa upo, tatizo tu limekwenda pale kwenye utekelezaji. Kwa nini? Watu wengi bado wana yale mazoea kwamba mbona mtoto wangu yule nilianzisha vyakula hivyo miezi mitatu au miezi miwili au miezi minne. Inakuwa kidogo ngumu kwao yani kupokea hii tabia ya kunyonyesha maziwa ya mama pekee mpaka miezi sita ile ya mwanzo ya maisha ya mtoto. Na sasa umewadia wakati wa neno la wiki, ambapo mchambuzi wetu wa leo Oni Sigara, mhariri mwandamizi wa baraza la Kiswahili Tanzania Bakita, anachambua neno ngamia. Karibu. Ngamia, watu wengi au watu karibu wote tunadhani kwamba halina maana moja. Uhakika ni kwamba neno hili halina maana moja, lina maana zaidi ya moja. Kwanza, ngamia ni mnyama, na hilo halina ubishi na kila mtu analifahamu. Lakini maana hasa nyingine ya ngamia ni kamba nzito kwa ajili ya kufungia nanga ya matanga. Na hiyo ndio ambayo nabii yule alikuwa akimaanisha kwamba ni afadhali kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Naam, kwa neno hilo la wiki ndivyo nahitimisha habari kwa siku ya leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Basi hadi wiki ijayo kwa habari zingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari mbalimbali mbali. Na pia waweza kusubscribe kwenye UN News Kiswahili YouTube channel yetu. Kutoka hapa makao makuu jijini New York, mimi ni Patrick Newman. Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.